karibu sana mtazamaji wa bob TV na kabla tusonge mbele hakikisha umesubscribe ili tuende mbele kwa pamoja ni mimi na hodha wako amon anses leo nataka tuangalie swali aina ya dondo na swali hili linasema hivi wakati mwingine mwindaji huwa muindwa. hata kijijini wanaishi watu watu hao hawa hawakumbwi na dhiki kiasi hiki ya nini kuyangangana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti maisha ni mshumaa usomkesha ukijiachia sana peupe hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani wakati mwingine mwindaji huwa mwindwa hata kijijini wanaishi watu watu hao hawakumbwi na dhiki kiasi hiki ya nini kungang'ana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti maisha ni mshumaa usomkesha ukijiachia sana peupe hata upepo unaweza kuuzima kabla ya kulika hadi nchani swali la a eleza muktadha wa dondoo hili alama swali la B, bainisha toni katika kauli hili alama mbili swali la cha, eleza vipengele vinne vya kimtindo alivyotumia msemaji kufanikisha uwasilishaji wa ujumbe alama nne kisha swali la da eleza umuhimu wa msemaji katika kuendeleza ploti ya tamdhilia hii alama kumi tutaanza na swali la a eleza muktadha wa dondoo hili ni alama 4 msemaji tunapata ni sara anamwambia asna ama tunamwita msemewa ni asna walikuwa nyumbani kwa asna ama ukipenda servants squater sara ana maoni kuwa asna angehamia kijijini kumsaidia swali la ba bainisha toni katika kauli hili kwanza kabisa mtahiniwa hafaa elewe maana ya toni kwenye lugha ya kimombo tutasema ni torn moods ama the feel. tunaona kwamba toni ni mtazamo wa mwandishi unaoonyeshwa kupitia maneno na maelezo anayochagua pia toni huibua hisia kwa msomaji kwa mfano kuna toni ya masikitiko huzuni au kutamauka pia tunapata kwamba tuna toni ya matumaini tuna pia toni ya ushauri na kwenye dondoo letu tunaposoma vizuri tunaona kuna toni ya kushauri hapa tunamuona sara anamshauri mwanawe asna kuhusu maisha ya kijijini na maisha ya mjini na anafadhalisha kwamba afadhali asna atoke mjini na aenda aishi kijijini swali la cha eleza vipengele vinne vya kimtindo alivyotumia msemaji kufanikisha uwasilishaji wa ujumbe alama 4 kabla hatujalijibu hilo swali hebu kwanza tuangalie maana ya vipengele vya kimtindo ni nini unaweza iita fani za lugha tunapata kwamba ni maneno sentensi au misemo inayotumiwa kuwasilisha kazi ya fasihi kipengele cha kwanza ni medhali tunaona kwamba medhali hukusudia kuonya kuelekeza kuadhibu kusuta kulaumu kushauri na kadhalika na unapata kwamba medhali huo imebeba maana pana kuliko maneno yenyewe kwenye dondo kuna medhali ambayo inasema mwindaji huwa mwindwa mwindaji inamaanisha hanta kwenye lugha ya kimombo kisha mwindwa inamaanisha prei kwenye lugha ya kimombo pengine nikitolea mfano kuna kuku na kuna panzi kwa hivyo hapa kuku tunamuita mwindaji kisha huyu panzi panzi mwindwa kwa hivyo kuku anawinda panzi. lakini bila kujua kwamba kumbuka medhali nasema mwindaji huwa mwindwa kwa hivyo kuku siku moja atakuja kuwa mwindwa ambaye ataliwa na binadamu pia inasawirisha medhali ya mchimbashimo huingia mwenyewe ndiyo maana sara anamwambia asna na kwamba hata kijijini wanaishi watu na watu hawa wakubwa na dhiki kiasi hiki ukitazama chumba cha asna ni chumba kidogo sana na chumba hicho kinafananishwa kama kizimba cha kuku kipengele kingine tunaona kuna swali ya balaha kwanza kabisa ni maswali ambayo hayahitaji majibu na kwenye dondoo yetu tunapata kwamba sara alikuwa akizungumza na asna na swali la balaha likajitokeza akisema kwamba yanini kungangana kuyatafuta maisha kama kwamba hayapiti kipengele kingine tunapata kuna kipengele cha nida na nida ni maneno ambayo hutumiwa kuonyesha hisia za wahusika hutumika kuonyesha hisia za furaha huzuni masikitiko mshangao na mshtuko na kwenye dondoo letu tunaona kwamba tuna mbinu ya nida na imejitokeza maisha ni mshumaa usomkesha tunaona kwamba imeleta hisia ya mshangao kipengele kingine tunaona kuna kipengele ya istiara ama ukipenda sitiari je inamaanisha nini ni ulinganisho wa kitu na kingine kwa njia ya moja kwa moja istiara imejitokeza kwenye dondoo ikisema kwamba maisha ni mshumaa usomkesha maana yake ni kwamba maisha ni mafupi na hayapo daima swali la da eleza umuhimu wa msemaji katika kuendeleza ploti ya tamdhilia hii tunaona kwamba msemaji ni sara na umuhimu wa sara katika kujenga ploti ni kwamba sara ametumiwa kuonyesha adhari ya migogoro katika ndoa maradhi ya moyo anayogangua ni tokeo la mzozano baina yake na mumewe yona kupitia kwake tunaona alivumilia ndoa yake na kufanya juu chini ili wanawe wapate elimu ili kuboresha mustakabali wao ni mfano wa wanawake wenye bidii hata akiwa hospitalini akili yake inafikiria mazawo yake aliyoyaacha shambani kupitia mazungumzo baina yake na asna yanamsawiri asna kama kijana aliyekengeuka kiasi cha kutotaka kuingia kwenye ndoa tunapata kwamba sara alisemwa na kutokanwa na wanajamii kwa sababu ya kuwapata watoto wa kike pekee hii ilipelekea yona kuingilia ulevi kupitia mazungumzo baina yake na yona tunapata kujua kuwa neema ndiye aliyewasomesha wanuna wake hadi chuo kikuu tunapata kwamba sara ametumiwa kuonyesha uwajibikaji wa neema neema anagaramia matibabu ya sara na pia anampa babake yona pesa za kwenda kwa wazee wenzake kupitia kwake tunafahamu kuwa bunju ndiye aliyemsaidia neema baada ya kupata ajali na kulipa gharama za hospitali ile hali bunju ha kuwa amemjua neema pia tunaona hatima ya migogoro baina ya sara na yona yona anaachana na mila na tamaduni za kutopika kwa mwanaume pia sara anaonyesha jinsi utamaduni ulivyowakandamiza wasichana sara anamwambia kuwa siku zao elimu ya wasichana ilifanyiwa bezo na kuwa sara aliachia darasa la saba shukran sana mtazamaji wa bob tv kwa kuwa nami hadi tamati kumbuka kusubscribe, kun na kushea